Bwana Yesu asifiwe. Ningependa sana kukaribisha katika channel hii ya Oliver Mwashi. Kwa majina naitwa hivyo hivyo. Na channel yangu pia inaitwa hivyo hivyo. Kwa hivyo ningependa sana kukaribisha wewe ambaye uko mbali na karibu. Nikuombe tu kwa ajili ya kupata video, kwa ajili ya kupata mafundisho, kwa ajili ya kupata mambo mengi katika channel hii. Please subscribe pale chini yale maandishi mekundu, weka kitole chako na ukuza na ile kengele hili kila wakati nitakapokuwa nikipost nikiweka video zangu hapa YouTube yenyewe itakufahamisha, maana hapa tunaenda kuelimishwa kuhusu vitu vingi sana, siasa, injili, mambo mengi, lakini aswa kabisa lengo la mtandao huu ni kwa ajili ya watoto wachanga ambao ndio department mimi ushikilia, na hiyo ndio kitengo Mungu ameniweka nimhudumie. Hawa watoto wachanga wanahitaji maagizo, wanahitaji maelezo, wanahitaji kuelekezwa hata pamoja na kudisipliniwa, ndio, lakini katika muktadha wa kimungu. Niseme tu nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Na ningependa sana kukaribisha wewe ambaye uko mbali na karibu. Kuza tu yale maandishi mekundu, utakuwa umetusaidia, umetusaidia, umesaidia na mtoto mchanga. Mfahamishe ndugu na tata ambaye yuko mbali na karibu ya kuwa kuna channel mpya ambayo imetoka inaitwa Oliver Mwashi. Na hiyo ndio channel pekee ya kutili na watoto wachanga, channel ya kutili na mambo mengi ya kimaisha, kazi, ndoa. Kama mchungaji ambaye nakuja, the growing pastor, ningependa sana tuombe tunapoanza channel hii. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, Mungu wa pekee unayeishi, Baba, tangia mianzo ya dunia wewe ulikuweko mtakatifu, ulichua mtakatifu, na haya yatatendeka katika nyakati na wakati kama usasa mtakatifu. Napo waletia injili hii hao wanaotizama mtakatifu, nami katika jina la Yesu Kristo na nina neema yako katika maisha yao, Baba, kawaziti kuwazitisha katika miji na mashambani mtakatifu, maana hilo ndilo neno lako ya kuwa Baba utatubariki mjini na mashambani. Baba, yeyote ambaye anasumbuka na miziko, Baba unasema, Baba, tulete kwako. Nasi Jehova na wasongeza mbele zako mtakatifu, sio kama mziko lakini wanao mtakatifu, kawabarikishe na kuwalinda na kuwatenda wema. Asante sana, maana wewe ni Mungu mkuu Jehova. Channel hii inapoanza, Baba, waje ukuu wako, Baba, kaanze pamoja nasi, Baba, hadi tamati. Jehova, najua Baba utakuwa umenena pamoja na wanao mtakatifu. I sanctify this channel in the name of Jesus. Wewe ni Mungu mkuu na chuo utanena nasi katika njia ya kipekee. Sande maana unaende kutembea nasi katika siku zote takapokuwa katika mtandao huu. Katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu, naomba hata na kuamini. Amen. Wewe ambaye uchokoka na uko pale nyuma, uko pale nyumbani, uko pale kazini, uko pale njiani, uko katika gari, uko katika bodaboda, uko katika vile vilinti ambavyo mjinyu kusanyika jioni kama sasa, mchana kama sasa, asubuhi kama saa hii na uchokoka, ningependa sana nikwambie pia na maisha yako kwa Yesu Kristo, ambaye yeye ndiye mlinzi, mwanzolishi wa imani yetu. Na hakika ataikamilisha yale ambaye ameweka katika moyo wako. Sante. Katika mwisho wa matangazo haya, katika mwisho wa channel hii, nitakuombea wewe ambaye unayetaka kuokoka, nitakuombea wewe ambaye unataka kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo, ili achapo siku hilo kunyakua kanisa, utakuwa miongoni, hautaacha nyuma, maana wewe ulimwishia Mwenyezi Mungu. Anasema katika Biblia yake, katika Yeremia 12 mlango wa 5, ikiwa umekimbia na wanadamu wakakushinda, ikiwa umetembea mahali ambapo ni tambarare wakakushinda, je, itakuweje wewe kung'ang'ana na farasi, kukimbia na farasi, au wewe kwenda kutembea katika miteremko na milima? Utaweza peke yako. Ndiposa anasema kamwajie Yesu mwenyewe akutendee, maana ushatenda ikakushinda, maana ushafanya ikakushinda, maana ushakimbia na wanadamu wenyewe nao wamekushinda. Tizama wasana, wakati umefika ukamwajie Yesu akakupikanie, maana katika mapikano yote yeye ni Mungu wa vita, yeye ni moto ulao, yeye ni Bwana wetu,
yeye ni Yesu ambaye mwanzulishi wa vita ni yeye, mwanzulishi wa ndoa ni yeye, hii ndoa umepikana nayo, umengangana nayo katika njia ya kibinadamu, lakini imekushinda. Anasema katika Yeremia 12 mstari wa 5, umengangana, umekimbia with me a man on foot, na umekushinda. Itakuwaje ukingangana na horse? Itakuwaje ukingangana na farasi? Umetembea mahali ambapo ni tambarale, umeanguka, umechikwa na kuanguka. Bas, imefika sana wakati ukamwachilia yule mtoto, ukamwachilia yule mama, ukamwachilia na moyo wako, ukaiachilia na ile nyumba, Bwana akaifanye. Maana anasema yeye asipolinda mji, yeye asipofanya haya, yeye asipojenga, wale wachengao watenda kazi bure. Asipolinda mji, wale walindao watenda kazi bure. Ndipo sana kualika katika channel hii. Mtoto huyu anahitaji msingi mzuri. Mama huyu, ndoa hii inahitaji msingi wa Yesu, wa Kikristo. Ndio bosi nakwambia, hata wewe ambaye si Mkristo, ambaye uko katika channel hii, kunaye mmoja tu. Watu huokoka katika kwa sababu nyingi, lakini baadhi yetu ambao tulipeana maisha yetu kwa Yesu Kristo, nasema tumeokoka kupata mbabe atakayetupikania, yule ambaye yuko zaidi ya vile ambavyo vimetushinda, yule ambaye yuko juu ya vile ambavyo vilituweza vikatuangusha chini. Sasa tumesema, Baba, ikiwa tumepishana nao vikatushinda, sasa wewe karibu katika maisha yetu, ukapate kutunyang'ania, ukapate kutupikania, ukapate Baba kututendea haki, ukapate Baba kututafutia haki katika yale ambayo yalitushinda. Maana katika nguvu zetu za kibinadamu tulishindwa. Ndipo nataka nikukaribishe katika channel hii, wewe ambaye mara yako ya kwanza kuona channel hii, tizama pale chini kuna maandishi mekundu, tafadhali kuza tu, ambapo ukisha kuza utakuwa umeshakuwa subscriber. Kuza na ile kengele ili kila wakati nitakapokuwa na post hizi utaziona, ili nitakapokuwa kila mara nikiweka post hizi katika mtandao huu utaziona. Nataka nikukaribishe kwa majina jinsi nilivyosema, mimi ni Oliver. Lakini wewe ambaye uchokoka, nataka uokoke ili tutembee pamoja. Biblia inasema, can two walk together if they cannot agree? If they have not agreed, tutia humbili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, katika jina la Yesu naja mbele zako. Mimi mwenye dhambi naanguka mikononi pako. Nimechelewa na kuchitambua ya kuwa katika nguvu zangu mimi siwezi. Usiponipikania Baba hata kujiokoa siwezi. Niposa Baba, natubu dhambi zangu na kuziacha. Shetani, mimi na wewe mikadapa nimekata. Yesu Kristo, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Na mara hii Yehova kanilinde, kanitawale, kanikuze katika njia ya kipekee. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Wewe ambaye umeomba ombi hilo, nataka nikuhakishie, tafuta kanisa, tafuta mahali ambapo wanahubiri Yesu ambaye ni yule Yesu wa msalaba, Yesu ambaye alishinda mauti, nawe utazidi kuwa katika safari njema. Lakini kabla hayo, tazama pale chini yale maandishi mekundu, just subscribe. Weka tu, kuza tu yale maandishi mekundu yameandika subscribe pale, then utakuwa mteja, utakuwa mdumu, utakuwa mshirika, utakuwa umenisaidia na umechisaidia na wewe pamoja na watoto. Aswa zaidi watoto ambao hii channel inaenda kutili nao, tafadhali na kuhakishia, you never regret being a subscriber in this channel. May God bless you. May God uplift you. As you subscribe, please tell your friend, tell your neighbor, tell your mom, tell your dad. Please, we have a channel which is going to uplift our children, which is going to make everything good for our children, which is going to give a foundation for our children. May God bless you as you subscribe. Thank you, and may God bless you. Amen.